mwenye haki haki ataishi kwa imani. Asante kwa kila moja. Bwana afanye jambo katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Asante. Amina. Mtakatifu mfalme baba wetu ushie mahali pa juu mbinguni, ni wakati wa pekee nami nimesimama niweze kuombea hawa walio nyuma yetu, hao wameamua mchana na wametoka mbele zako Baba. Naomba ule moto uliowakisha kipindi cha mitume uwake ndani yao, kinara cha taa kiweze kuangaza ndani ya mioyo yao wanapotembea, wakitembea katika mji huu wa Mkuru kwa jenga. Baba wetu, nuru hii waangazie, na zaidi ya wote uamuzi huu wameufanya Baba, tunaomba nguvu ya kipekee uwasaidie kusimamia kweli, maana wamesikia kweli katika wiki mbili. Baba, wasimamisha miguu yao miwili waweze kutembea katika nuru iliyo ya pekee. Mfalme uishie milele. Wale wengine ambao tunapofunga safari na kuelekea nyumbani, endelea kututia nguvu zile ambazo za mvua, tuendelee kuongezeka ndani ya mioyo yetu. Sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi tunazidi kuwakaribisha pale kwenye shule inaitwa Brightest Star Academy. Tunawakaribisha pale kwa ajili ya ibada ya kila sabato. Sabato ijayo tutakuwa pale, na sabato zote tutakuwa pale mpaka wakati Mungu ataamua ya kwamba hata tukimilie mashambani, maana hatimaye itaishia kila mtu arudi mashambani, na itaishia mahali ambapo itafanyika ya kwamba watu watafanya mpaka ibada kwa nyumba zao. Lakini uwe na imani na ya kwamba kipicho kirudiani, tunahitaji kujiandaa. Yesu anarudi, watu wa Mungu. Unaweza fikiria mchezo tuko naye, lakini nakwambia Yesu anarudi. Historia dunia inafungwa, uchumi unaharibika na utaharibika kabisa, hautakuwa sawa. Lakini pale ni kama shule ya manabii, ni kujifunza unabii kwa undani na kujifunza maandiko kwa undani, ili kwamba tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi. Kwa hiyo umekaribishwa pale, kila sabato tuko pale tunajifunza ujumbe kwa undani, na tutaelewa mambo mengi kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya matukio mwisho duniani. Mumesikia habari za alama mnyama inakuja, mumesikia kwamba mnyama mwenye habari 666 anaenda kusimamisha ibada yake, lakini watu wengi wajui kimbilio lao ni wapi. Njoo tujifunze, tujiandae pamoja. Tumewakaribisha sana, Mungu awabariki. Asante. Haya. Ningependa kusema hivi, wale madeacons